Na kundi la Kenya Kwanza likiongozwa na mwaniaji Rais William Ruto limekashifu upinzani wao likidai kwamba wanaingilia kazi ya tume ya uchaguzi IEBC. Na Ruto alisema haya alipoendesha kampeni katika kaunti ya Kajiado na kuahidi kutatua maswala ya ardhi katika kaunti hiyo na ya Narok. Siku 16 zimesalia kabla ya kura ya kumchagua rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya kupigwa. Kenya Kwanza wakiongozwa na kinara wao Naibu Rais William Ruto waliendesha kampeni kaunti za Kajiado na Narok kuwarai wananchi kuwaunga mkono katika uchaguzi huo wa mwezi ujao. Tumesema kama Kenya Kwanza mwaka huu tunaweka bilioni 200 kwa agro processing, mambo ya leather industry, mambo ya textile industry, mambo ya wood industry, tuweke agro processing, tuweke value addition, tuweke manufacturing, tuweke housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana waweze kujisimamia jameni. Kuna watu ambao wamekuwa wakisema ati sisi hatuna ushindi thabiti. Mimi nataka tuonyeshe hawa jamaa tuna ushindi thabiti, tujitoe kwa wingi, tupigie William Samoei Ruto kura. Aretisa jameni, mujitokeze. Kila mmoja wenu aangushie William Ruto kura, tubadilishe nchi yetu. Magazeti na TV wakisema ya kwamba Narok County is a battleground. Narok County is not a battleground. Narok County is a stronghold of... Hebu tuweke mkono kama tumekubaliana hivyo. Kundi hilo likitetea refa kwenye mchuano huo wa Agosti 9 likisema inafaa IEBC ruhusiwe kufanya matayarisho ya uchaguzi bila vitisho. Kazi ya IEBC sio kupiga kura. Kazi yao ni ya kuhesabu. Na hawawezi hesabu kura ambayo hakuna. Kama hawana kura vile naona hawana, waende nyumbani, wawache maneno ya kutisha watu ya IEBC. Wakishikilia kuwa Wakenya wasishurutishwe kuunga mkono mwaniaji yeyote. Msikubali hawa watu wawauzie vitisho. Kila Mkenya ako na haki ya kumchagua yule ambaye anamtaka. Ni kweli maskini. Nataka kuona machifu yetu. Nyinyi machifu mfanye kazi yenu. Kazi ya kupiga kura hapana kazi yenu. Suala la msitu wa mau likiendelea kutawala ndimi za wanasiasa wanapoendesha kampeni kaunti ya Narok, Ruto akiahidi kutatua suala hilo. Mba ya kidong iamuliwe kwa njia ambayo itahakikisha kwamba watu wa Narok County wote wamekubali na wameshughulikiwa na kutakuwa na makubaliano ili tuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaharibiwa mali yake ama watu wa Narok wanyang'anywe ardhi yao. Kando na hayo, kundi hilo lilipigia upatu kampeni ya kuinua wachochole, wafanye biashara wadogo na vijana wasiokuwa na ajira. Bariki sana watu wa Narok. Thank you very much. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.